Waebrania 6 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Lakini wapenzi, ijapokuwa tunaona hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Napenda lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Nasi tunataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msio wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Katika mistari hii minne tutakuwa tunatafakari yale tunayojifunza hapa chini ya kichwa cha somo kuidhihirisha bidii ile ile. Kuidhihirisha bidii ile ile. Kuidhihirisha bidii ile ile. Na ingawa kichwa cha somo kitakuwa hicho, lakini tutatafakari somo letu katika vipengele vitatu, na hilo litakuwa moja tu kati ya vipengele vitatu tutakavyoviangalia katika somo letu leo. Kipengele cha kwanza, mambo yaliyo mazuri zaidi. Tutajifunza juu hilo katika mstari wa 9. Mambo yaliyo mazuri zaidi, mstari wa 9. Pili, faida ya kuwahudumia watakatifu. Pili, faida ya kuwahudumia watakatifu. Tatu, kuidhihirisha mambo yaliyo mazuri zaidi, mstari wa 9, na faida ya kuwahudumia watakatifu, mstari wa 10. Tatu, kuidhihirisha bidii ile ile, mstari wa 11 mpaka 12. Tutajifunza juu ya hilo, kuidhihirisha bidii ile ile, mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Kwanza, mambo yaliyo mazuri zaidi. Waebrania 6 sasa mstari wa 9. Lakini wapenzi, ijapokuwa tunena haya katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Lakini wapenzi, ijapokuwa hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Katika mistari iliyotangulia, Roho Mtakatifu kwa kumtumia mtumishi wake Paulo hapa alikuwa anazungumzia juu ya watu kadhaa ambao wao baada ya wametubu dhambi zao, kwa kumaanisha kuziacha, waliweza kuanguka na kuiacha imani, na kwa kufanya hivyo wakawa wamemsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Lakini mahali hapa anazungumzia kwamba ingawa hayo yalikuweko, lakini yako mambo mengine ya kusadiki, mambo yaliyo mazuri zaidi yaliyokuweko miongoni mwa Waebrania. Na haya yaliyo mazuri zaidi yanatajwa kwamba ndiyo haya yaliyo na wokovu. Na
kuna kitu cha kujifunza na kukikumbuka katika maisha yetu, katika safari yetu ambayo tunaiendea kila kukicha kuelekea Kanani. Hatuna budi kufahamu nini mambo yaliyo mazuri zaidi katika maisha yetu. Ni vizuri kuwa na kazi nzuri yenye mshahara mzuri. Ni vizuri kuwa na mchumba. Ni vizuri kuwa na mke na mume. Ni vizuri kuwa na fedha nyingi ambazo zitatosheleza kufanya kila tunachotaka kukifanya. Ni vizuri kuwa na mafanikio ya namna namna katika maisha. Ni vizuri kuwa na gari la kutuwezesha kusafiri huko na kule bila usumbufu. Ni vizuri kuweza kufuga mifugo ambao wataweza kutupunguzia gharama za kununua labda maziwa na kadhalika. Ni vizuri kuwa na hayo yote. Lakini mambo yaliyo mazuri zaidi kuliko hayo ni nini? Je, hayo ndio mambo mazuri zaidi kuliko yote? Je, kwenda Ulaya na kufanya kazi huko ndio jambo lilo zuri zaidi kuliko yote? Hatuna budi kufahamu lipi lilo zuri zaidi. Ni vizuri kupona magonjwa yetu. Ni vizuri kutoka katika mateso na mahangaiko tulio nayo na kuwa na uzima katika mwili. Lakini je, hayo ndiyo mambo yaliyo mazuri zaidi? Jibu ni la. Mambo hayo ni mazuri, lakini sio mambo yaliyo mazuri zaidi. Yako mambo yaliyo mazuri, na hapa yanatajwa mambo yaliyo mazuri zaidi: kupona mateso yetu ya kimwili, kupona magonjwa yetu ya kimwili, kupona mateso, kutoka katika mateso tulionayo ni mambo mazuri. Kupata kazi nzuri yenye mshahara mzuri ni mambo mazuri. Kuwa na mke, kuwa na mume mzuri ni mambo mazuri. Kuwa na watoto baada ya utasa muda mrefu ni mambo mazuri. Lakini hayo sio mambo yaliyo mazuri zaidi. Mambo yaliyo mazuri zaidi yanayotajwa kuonekana kwa Waibrania yalikuwa ni mambo yaliyo na wokovu. Hapa nazungumzia imani yenyewe ya wokovu. Inazungumzia wokovu kwamba ni jambo lililo bora zaidi kuliko mengine yote. Na mambo mengine yote yanapita. Mbingu na nchi zinapita, na haya mengine yote tuliyotaja yanapita. Tukipata kazi nzuri yenye mshahara mzuri, kazi hiyo inapita. Tukipata watoto, hayo nayo yanapita. Hata kufa na watoto hao. Tukipata mume au mke mzuri, jambo zuri, lakini nalo linapita. Hata kufa na mke, hata kufa na mume. Na lolote lile tutakalokuwa nalo, tumejenga nyumba mzuri, ile nalo linapita. Hayo yote ni ya kupita tu. Hayo yote ni ya muda tu. Lakini liko jambo moja lilo zuri zaidi kuliko yote, ambalo hilo halipiti. Ni pale ambapo tunakuwa na uhakika wa wokovu ambao huo haupiti, lakini unatupa faida ya milele na milele. Na ndio maana maandiko yanatusisitizia kuwa waangalifu kujua lipi la kwanza na lipi la mwisho. Biblia inasema katika Wafilipi samahani, Wakorintho wa pili sura ile ya 4. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 17 mpaka 18.
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana ni vya milele. Haya mengine yote tuliyataja yaliyo mazuri yanaonekana: nyumba, watoto, kazi, kwenda Ulaya, kuna fedha, yote yanaonekana. Kupona yanaonekana katika mwili, ni mazuri. Lakini yako yasionekana sasa, ambayo hayo yanatupa utukufu wa milele, yanatupa faida ya milele kabisa. Na yote haya tuliyataja, tukiacha tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Hatuna budi kufahamu kwamba muda unakwenda kasi, na hatujui kila mmoja wetu siku ya kutoka hapa duniani. Inaweza kuwa jioni leo, inaweza kuwa kesho, inaweza kuwa wakati wote ujao. Na tunapokuwa tunaondoka hapa duniani, tunakwenda wapi? Hatupasi kwa namna yote kudanganyika na kufikiri maisha ya hapa duniani yanaishia hapa. Lakini mafundisho yote yanayozungumzia kwamba tukifa ndio mwisho wake, tuko tukaburini hapo, tumeishia hapo, mafundisho yote na mioyo ni kinyume na kweli ya neno la Mungu. Lakini mili yetu inapokufa ni udongo. Udongo utabaki kwenye udongo kaburini, lakini roho itaondoka, itamrudia Mungu na itakwenda katika hukumu, aidha roho hiyo iweze kwenda katika maangamizo milele au katika utukufu milele. Na roho hizo zitakuwa zimevikwa mili mingine ambayo inaitwa mili ya mbinguni au mili isiyokuwa ya asili hii tulionayo. Maandiko nasema katika Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Mhubiri 12:7: nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mavumbi, huu mwili tulionao ni mavumbi. Huu utairudia ardhi, lakini roho haitakuwepo ardhini kabisa. Ayubu miaka mingi iliyopita na hiyo alifahamu jambo hili, ambalo tunapaswa kulifahamu zaidi kuliko jinsi alivyolifahamu. Ayubu sura 19. Ayubu sura 19 mstari ule wa 26 mpaka 27: na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi. Ayubu 19:26 mpaka 27: na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Haleluya. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Ayubu alipokuwa anazungumza maneno haya, mwili wake ulikuwa umeharibiwa kiasi kikubwa sana, na alikuwa katika hali nzito, majipu kila mahali, na mwili wake umebadilika, umekuwa mweusi, na ngozi yake imegandamana na mifupa. Ana hali nzito, lakini anasemaje? Baada ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Alifahamu huu mwili unabaki tu katika madongo, unabaki tu katika mavumbi.
Lakini roho yake kwa sababu alihakikisha inakaa katika usafi na ukamilifu, alijua kwa hiyo atamwona Mungu, atakaa na Mungu milele. Jambo hilo ndilo linaloitwa zuri zaidi, ambalo kila mmoja wetu lazima tuhakikishe kwamba tunalo. Hatupasi kuja tu hapa kama watu tunaolenga kupata yaliyo mazuri na kuliacha hili lililo zuri zaidi. Wakati wote tulenge lililo zuri zaidi kwanza. Na ndio maana maandiko sehemu nyingine anasema utafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu. Na hayo mengine yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, utafuteni kwanza hilo lililo zuri zaidi. Halafu na hayo mazuri yafuate. Ayubu alitafuta lililo zuri zaidi. Ingawa alikuwa na mtumaini Bwana kwa muujiza wake, lakini tayari lililo zuri zaidi alikuwa ameliweka mkononi. Alikuwa anajua kabisa hata akifa ana uhakika wa kuingia mbinguni na kukaa pamoja na Mungu milele. Lakini wako watu wengine katikati yetu ambao watakuwa nakuja hapa Jumatatu katika maombezi, watakuwa nakuja katika ibada mbalimbali hapa, lakini nia walionayo ni kutafuta tu yale yaliyo mazuri. Wanatafuta mchumba, wanatafuta mke au mume, wanatafuta mume huyo au mke arudi katika familia, wanatafuta watoto, wanatafuta kupona magonjwa yao, wanatafuta kupona mateso mbalimbali walionayo, wanatafuta mafanikio ya kibiashara, wanatafuta kufanikiwa kwenda huku na kule katika masomo, labda ni Ulaya au mahali pengine. Na kwa kufanya hivyo, kwa kuja hapa kumwomba Mungu ili awape hayo mazuri, wanafanya vyema na Mungu anapendezwa na imani yao katika kumtumaini Bwana kwamba atawapa mazuri. Lakini siku hii leo Mungu anasisitiza kwamba siwe kama Ayubu, tuhakikishe kwanza tunapata yaliyo mazuri zaidi, kwa sababu haya mengine yote yatapita. Yatapita. Tukipata fedha nyingi leo, kesho bado tutajikuta tunahitaji nyingine. Tukipata fedha nyingine leo, bado tutahitaji nyingine. Tutapona leo na tunaweza tukakutana na magonjwa mengine tena. Na hata tukipona, hatimaye tutakufa vile vile. Sasa baada ya kufa tunakwenda wapi? Ikiwa hatuna lililo zuri zaidi tulioshika mkononi, sasa tunakwenda katika maangamizo ya milele. Ndio maana hatupasi kuangalia tu yale yanayoonekana ambayo ni mazuri, lakini tuangalie yale yasiyoonekana ambayo ni mazuri zaidi. Ndio maana hatuna budi kila mmoja jioni leo kujiuliza, je, tunalo lililo zuri zaidi? Uokovu ndilo lililo zuri zaidi. Na wokovu unapatikanaje? Ni kwa imani tu. Tunatubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, alafu tunapata rehema. Mithali 28:13, azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Rehema inayozungumzwa ni nini? Ni uwezo wa kushinda dhambi ambao tunapewa kutoka kwa Yesu Kristo pale tunapotubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha. Lakini wako watu wengine wanapoambiwa kutubu dhambi zao hawaji mbele za Kristo Yesu kwa kumaanisha kuziacha. Ndio maana uwezo huu hawaupati. Wanakuja hapa kila Jumatatu wanatubu, lakini uwezo wa kushinda dhambi unakuwa hauko kwao. Na hata wakiwakuta majumbani mwao, bado wanakunywa pombe, bado wanavuta sigara, bado wanafanya uasherati, bado wanafanya yale yote waliokuwa wanayafanya kabla ya kutubu. Hakuna badiliko lolote katika maisha yao. Hakuna namna yote inayodhihirisha kwamba wana uwezo wa kushinda dhambi sasa. Na kwa nini watu hawa walionekana kutubu dhambi zao? Walinyosha mikono yao, wakaongoza sala na mchungaji, lakini mbona maisha yao hayajabadilika? Mbona maisha yao hayajabadilika?
Kwa nini? Mbona hawana uwezo wa kushinda dhambi? Sababu ni moja tu. Walipokuwa wanakuja kutubu na wakajaza fomu zao walizopewa, tatizo moja lilikuwa liko katika mioyo yao. Walitubu kama desturi tu na mazoea kutubu. Wako watu ambao wanatubu kwa mazoea tu. Wanakwenda katika madhehebu yao, wanakwenda katika majengo yao ya ibada, na kila Jumapili wana sali sala fulani ya kuungama. Naungama dhambi zangu. Naungama dhambi zangu. Naungama dhambi zangu. Wanaimba tu wimbo wa kuungama. Lakini hawasemi wanaziungama dhambi zao na kuziacha. Lakini wanaimba tu wimbo wa kuungama. Kila Ijumaa labda, kila Jumatano labda, wanakwenda kwa padri, wanakwenda kwa mchungaji fulani, na wanaziungama dhambi zao. Padri, mimi nilifanya hivi na vile, nilifanya hivi na vile, nimefanya hivi na vile wiki nzima hii. Wanaziungama dhambi zao, lakini katika mioyo yao hawamaanishi kuziacha. Sasa kuziungama dhambi bila kumaanisha kuziacha, hakuwezi kutifanya tupate msamaha. Hebu jaribu kuwaza mtoto huyu ambaye anafumo jikoni, ana iba nyama. Mama amepika nyama, nyama iko katika sufuria inachemka. Na huyu mtoto anaangalia kuna kule mama hayuko na hakuna wa kumwona. Na anatafuta uma, alafu ananyofoa nyama moja kati ya hizo. Na bado ni ya moto sana. Kwa hiyo akijaribu kuishika hivi inamunguza na iachia. Alafu anatafuta chumvi. Alafu anaendelea kuipoza. Baada kuipoza anaiwekea chumvi mara moja. Anaanza kuitafuna. Shavu zima limejaa nyama. Kwa sababu ile nyama yenyewe haijawa laini, haijaiva vizuri. Kwa hiyo hata kuitafuna inakuwa ngumu, haitafuniki vizuri. Alafu anaingia mama. Anamkuta mtoto huyu nyama imejaa katika shavu. Mwanangu, vipi? Nini hiyo katika mdomo wako? Anata kuzungumza, hawezi kuzungumza vizuri. Na umechukua nyama tena leo? Yaani unajua mimi mwanangu, yani mimi mwanangu na baba yako, tukiwa tumekwenda kutafuta nyama, tumenunua nyama sokoni, ni kwa ajili yako wewe mwanetu ufaidi. Sasa kwa nini nyama hata haijaiva umeshachukua, umeiba, unangojea tu kwamba mimi siko, unachukua nyama mwisho unaungua hapo, unaunguza hata shavu lako, wakati nyama ikiiva ni ya kwako tu? Kama utosheki unaniambia mama naomba nyama nyingine, eh? Kwa nini unafanya vitu vya namna hii? Mama nisamehe. Anasema mama amsamehe, uko anaendelea kugeuzia ile nyama shavu la pili. Mama nisamehe. Huku nyama ile anaigeuza iende kwenye upande wa pili wa shavu. Shavu la kuume sasa, maana alikuwa upande wa shavu la kushoto. Sasa anapataje, anaonyeshaje kwamba kweli anatubu? Wewe yaani unaomba msamaha wakati bado unaendelea kuitafuna hiyo nyama? Niache tu nimalize hii. Na utamwaziaje mtoto namna hiyo? Mtoto namna hiyo hataonekana kwamba kweli anamaanisha kutubu. Lakini mara moja anapokuwa anasema mama nisamehe, alafu akaitoa ile nyama akaitupa na kujuta namna hiyo, hali hiyo inaonyesha kweli mtoto yule anajuta kwa yale aliyoyafanya. Yuda Iskariote alijuta. Alijuta. Aliungama dhambi yake. Lakini hakuwa na maanisha kuishi sawasawa na mapenzi ya Bwana. Na ndio maana leo yuko motoni pamoja na kuungama kwake, pamoja na kujuta kwake. Kujuta peke yake, kuungama peke yake hakutoshi. Angalia Mathayo. Mathayo sura ile ya
Mathayo sura ya 27 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Mathayo 27 mstari wa 3 mpaka wa 5. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, angalia neno hilo. Akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Amejuta, anaungama kukosa. Wakasema, basi haya yatupasani sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda, akajinyonga. Amejuta na kuungama kukosa, lakini bado anaendelea kufanya yale yasiyo mapenzi ya Mungu. Anajua vipande vya fedha amevitupa, lakini bado anafanya dhambi nyingine tena, kudhihirisha waziwazi alijificha dhambi zake nyingine katika moyo. Ndio maana maandiko yanasema azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Lazima tukiungama dhambi, tunaziungama zote, tunamaanisha kuziacha zote. Sio kuacha sigara peke yake, sio kuacha pombe peke yake, sio kuacha washarati peke yake, lakini kuacha dhambi zote katika maisha yetu, na kusema kuanzia sasa nataka kuishi maisha tu yanayompendeza Mungu. Nipe uwezo wa kushinda dhambi, niishi maisha yaliyo mbali na dhambi zote kabisa. Na hapo ndipo tunapoweza kupata rehema na kupata sasa wokovu, lile jambo lililo zuri zaidi. Wenda umekwisha tubu, umekwisha kuungama kukosa kwako Jumatatu fulani, lakini leo nataka ufanye upya kwa kumaanisha kabisa. Nataka upewe uwezo wa kushinda dhambi kuanzia leo, upate lile lililo zuri zaidi. Hilo ndio la kwanza, hilo ndio la kudhamiria kuwa nalo. Nataka upewe lile lililo zuri zaidi. Uko tayari kulipokea leo? Uko tayari kulipokea leo? Uko tayari kulipokea leo? Labda umekuwa unakuja kila Jumatatu kuombewa, umekuwa unakuja kila ibada unang'ang'ania kweli, na Mungu ameiona imani yako ya kutafuta mazuri. Lakini leo Mungu anataka kwanza ulichukue lililo zuri zaidi. Uko tayari kulichukua? Uko tayari kulichukua? Na uenda umekuwa labda uliwahi kutubu, uliwahi kuungama makosa yako, hata ukapewa fomu, hata ukapewa mwalimu wa fuatiliaji akakutembelea nyumbani, lakini maisha yako hayana badiliko lolote. Bado unaishi maisha ambayo yanaambatana tu na dhambi. Hakuna badiliko lolote katika maisha yako. Huwezi kusema waziwazi kama Ayubu kwamba ingawa ngozi yangu imeharibika hivi, lakini pasipo mwili wangu nitamuona Mungu. Ayubu alikuwa na hakika kabisa ya kumuona Mungu kwa sababu aliishi maisha yaliyo mbali na dhambi, aliishi katika usafi, alikuwa na uwezo. Hata aliweza kusema, zamani nilikuwa hivi lakini sasa niko hivi. Lakini baada ya kutubu kwako, huwezi kusema zamani mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa mvutaji wa sigara, nilikuwa naishi maisha yaliyo mbali na dhambi yote, nilikuwa mwongo, msengenyaji, nimejaa kila namna ya mabaya, lakini sasa siku ile nilitubu dhambi zangu na Bwana akanibadilisha. Angalia maisha ninayoishi sasa. Huna ujasiri wa kusema hivyo, maana maisha yako hayajabadilika. Lakini leo ukiungama dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, utapata rehema hiyo, utapata rehema hiyo, utapata rehema hiyo. Na tunapokuwa tunaziungama dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, tunakuwa hatumwijii Mungu na kumpa masharti. Mungu, natubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha, lakini kubadilisha dini yangu siko tayari. Huyu ni Bwana, huyu ni mtawala, huyu Yesu Kristo ni mtawala, ni Bwana, na sisi tunakwenda kwake kama watumwa. Lile atakalotuambia tufanye wakati wote katika maisha yetu, tunapaswa kuwa tayari katika jina la Yesu. Hatumwijii kwa masharti,
hatumwambii niko tayari kuungama makosa yangu, lakini Mungu hili na lile usiniambie. Usiniambie kubatizo tena. Ukiniambia hivyo tutakosana Yesu leo leo. Kama hiyo hatuwezi kupata rehema hizi. Hatuwezi kupata uwezo huu wa kushinda dhambi. Hatuwezi kupata hili jambo lilo zuri zaidi. Ndio maana watu wanatubu tu kila siku, unaona tu kila siku wananyosha tu mikono, wananyosha tu mikono, maana kila neno likihubiriwa wanajiona tu ni wenye dhambi, maana maisha yao hayana badiliko kwa sababu wanamjia Yesu na masharti. Wanamjia Yesu na masharti. Tunatakiwa leo tumjie Bwana bila kumpa masharti yoyote. Unajua tunaponyosha mikono tunatakiwa kujisalimisha kwake. Kujisalimisha kabisa. Kama mateka. Mateka huko katika hali ya kufa, unaona kabisa mauti ni ya dhahiri na unataka kuokolewa usife. Sasa unanyosha silaha zako zote juu, unajisalimisha. Hakuna mazungumzo yoyote, hakuna chochote kile kingine. Hebu jaribu kufikiri huyu mateka anajisalimisha na weka silaha zake juu namna hii. Anasema yani kweli sitaki kufa, na hata najisalimisha kwenu, lakini kuyafuata ya kwenu sikubali. Mateka, mtu anaye atakufa pale pale, hawezi kwa namna yote kushinda. Lakini mateka unajisalimisha, unataka uokovu moja kwa moja, unajiachilia kwamba lolote mtakaloniambia kufanya niko tayari tangu sasa. Silaha zangu zote hizi sitaki kufanya lolote la kwangu, niambieni kufanya lolote, niko tayari. Hapo utapata uokovu. Amen. Ndio tunatakiwa kufanya leo. Uko tayari kulifanya? Ukifanya hivyo utapata jambo lilo zuri zaidi bila kuchelewa. Sasa hivi nataka watu wana mimi ambao wanataka jambo lilo zuri zaidi bila kumpa Yesu masharti yote, na kusema Bwana, lolote utakaloniambia kufanya niko tayari, mapenzi yako yatimizwe. Oh, hawa leo kwa dhahiri maisha yao yatabadilishwa kabisa. Nataka hao bila kujadiliana jadiliana na mawazo wasimame kwa miguu yao. Wasimame kwa miguu yao. Oh, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wewe ambaye unasema mimi kweli kuanzia sasa nataka jambo lililo zuri zaidi. Nataka kukupa Yesu masharti. Nataka kabisa uweze kushinda dhambi, niwe na hakika kama Ayubu kwamba hata ngozi yangu kiharibika, hata namna gani maisha yangu yakipita, nina hakika kabisa kwamba nimeokolewa, ninakwenda mbinguni, hata sasa nina hilo lilo zuri zaidi. Uliyesimama sasa, weka mikono yako juu. Sema maneno haya. Mungu Baba, nakuja mbele zako. Hakika mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia maneno haya na ninajuta na kuungama makosa yangu yote. Lakini sio tu naungama dhambi zangu, lakini kuanzia ndani moyoni sitaki dhambi tena. Kuanzia sasa sitaki kurudia dhambi, lakini nataka kuishi maisha yanayokupendeza wewe. Kuanzia sasa Bwana, nipe uwezo wa dhahiri wa kushinda dhambi, ili idhihirike waziwazi kwamba maisha yangu yamebadilika kabisa kuanzia leo, katika jina la Yesu. Naamini umenipa rehema sasa, umenipa jambo lilo bora zaidi, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana sana. Sasa wewe uliyesimama hivyo, nataka ufanye uamuzi mmoja mwingine. Sawa, fomu zote ulizowahi kujaza mwanzo, nataka ujaze upya fomu yako. Na baada ya kujaza fomu hii leo, maisha yako utakumbuka kabisa kwamba siku fulani, tarehe fulani, nilitubu dhambi zangu na Bwana akanibadilisha. Hata unaweza kusema kabisa niliokoka siku fulani. Amen. Amen. Na
utasema jambo lililo zuri zaidi nililipokea siku fulani. Na hutakuwa na wasiwasi tena na mashaka mashaka, hivi kweli nimeokoka au sijaokoka? Maana Bwana Yesu leo atafanya kitu cha kipekee sana katika maisha yako, cha dhahiri, cha waziwazi. Na utaondoka hapa ukiwa umechukia kabisa dhambi zako, na utaona kabisa kabisa hakuna namna yote ile ya kuhukumiwa moyoni tena. Amen. Na hata ukisikia injili tena yeyote namna hii, utajua kabisa waziwazi mimi nimeokoka. Na ina hakika kabisa 100% kwamba maisha ninayoishi yako safi mbele za Bwana. Amen. Ili usiwe tu ni mtu wakati wote tena wa kuanza labda bado, maana ukiwa kuna labda bado, kuna kitu fulani bado kinapungua. Lakini leo Bwana anataka kukamilisha kabisa katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa wale simama, utapewa fomu hiyo sasa, alafu utajaza. Na nitapenda kuipata fomu hiyo vile vile, ili nisije kukumbuka mbele za Bwana. Tuwape fomu hizo haraka ili tumalizie somo letu. Ukishapata fomu hiyo unajaza, unaweza ukafanya vyema kabisa baada ya ibada, ukahakikisha umejaza na kuwapa wahudumu kabla ya kuondoka, itakuwa vizuri zaidi. Alafu nitaipata na kuendelea kukupa msaada wa kiroho kupitia kwa wasaidizi wangu, na kuzidi kukuombea ili jambo lile zuri zaidi ambalo liko tayari ndani mwako leo likufanye kukaa na Mungu milele. Na kwa namna hiyo utakuwa umefanya vyema vizuri sana. Sasa tuendelee katika kipengele cha pili, faida ya kuwahudumia watakatifu, mstari wa kumi. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa amewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Watakatifu wanaotajwa katika mstari huu ni watumishi wa Mungu. Watu wote waliokolewa ni watakatifu mbele za Bwana, lakini neno hili lilikuwa linatumika kwa maana mbili katika Biblia. Na maana mojawapo mbali na hiyo ilikuwa watumishi wa Mungu kama Paulo mtume, Petro na wengineo. Na walikuwepo watu hawa ambao walijitoa kipekee kuwahudumia watakatifu, kuhakikisha kwamba hawana matatizo yote ya chakula, hawana matatizo yote ya nguo, hawana matatizo yote, la wanajikabidhi na kujiweka mbele yao ili waagize lolote la kufanya na kuwasaidia, ili wasiwe na kero zozote, lakini wahakikishe kwamba kile walichokabidhiwa na Mungu kukifanya kinatimilika. Na wakafanya kazi kipekee kuwahudumia watakatifu namna hiyo. Sasa kazi ya namna hiyo sio bure, na Mungu si dhalimu hata isahau, na anasema kwa dhahiri, jitihada zote za kuhudumia watakatifu, jitihada zote za kuhudumia watumishi wa Mungu zitakuwa na thawabu milele na milele mbinguni. Kwa sababu sehemu nyingine katika Biblia, thawabu ya nabii itakuwa ni thawabu yetu pia. Mungu atatuhesabu pamoja na manabii hao, atatuhesabu tumefanya kazi pamoja na hao. Maana bila kuwapa msaada, tuliowapa msaada, tuliowapa, wasingeweza kuifanya kazi hiyo vema. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu mbalimbali katika kanisa hili ambao wamejitoa na mioyo kuwahudumia watakatifu. Kazi njema tuliyoianza, hatuna budi kukumbuka kwamba Mungu hataisahau, si dhalimu hataisahau. Na tuendelee kuwahudumia watakatifu hivyo, ili kuhakikisha maono walionayo, majukumu waliopewa na Bwana, wanayakamilisha, na thawabu yao itakuwa thawabu yetu katika jina la Yesu.
Sasa kipengele cha tatu na cha mwisho. Kuidhihirisha bidii ile ile. Mstari 11 mpaka 12. Na tutataka sana, sio kidogo. Kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile. Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Ili msio wavivu, bali mkao wafuasi wa hao wazirithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Mahali hapa wanazungumzia watu walioanza vizuri lakini wakawa haidhihirishi bidii ile ile, wakaanza kwa uwavivu, wakawa wafanyi yale waliokuwa wanafanya mwanzo. Na neno hili ni kweli kwetu hata leo. Wako watu wengine ambao walianza kwa bidii kuhudhuria kila ibada, lakini sasa hivi wamekuwa wavivu, hawaonekani tena wakiwa na bidii ile ile ya mwanzo. Wanakuja Jumatatu peke yake, Jumatano na Jumapili haonekani, wamekuwa wavivu. Sasa wanakuja Jumapili tu, nakuja Jumapili peke yake, kunadhihirisha waziwazi kwamba hatuna tofauti na kule tulikotoka. Hatuna tofauti na hali tuliyokuwa nayo mwanzo kabla ya kuokolewa. Lakini tunapokuja Jumatatu, Jumatano, Jumapili, ndipo inapodhihirisha waziwazi kwamba kuna kitu cha ziada ndani mwetu. Ama yote ya uvivu wa kuhudhuria ibada, unapoanza kuonekana, ujue tayari kuna kitu kinapungua mbele za Bwana. Tunasabia ni wavivu, hatudhihirishi bidii ile ile. Mungu anataka kuona tunadhihirisha ile bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Ndio maana sehemu nyingine katika Waebrania sura 3 mstari wa 14 Biblia inasema, Waebrania 3:14, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Ni kama mwanariadha, tunatakiwa kukimbia kwa nguvu mpaka tumeshika ile kamba na kuonekana ni wa kwanza. Tusiridhike tu kwamba ni wa kwanza. Tumeanza mbio, haya mbio wa kwanza, tunawaongoza wengine wote. Tusiridhike hapo na kuanza uvivu, kwa sababu maandiko nasema wa kwanza atakuwa wa nini? Wa mwisho, na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Ikiwa tumeona tumekuwa wa kwanza tulipoanza mbio, tukaona wengine wote wako nyuma, alafu tukaanza uvivu, tutaanza kumwona mmoja baada mwingine anatupita, mmoja baada mwingine anatupita, mmoja baada mwingine anatupita. Ndivyo ilivyo. Wako wengine walianza kwa bidii, hata wakaweza kuaminiwa kwa viongozi wa makanisa nyumbani katika kanisa hili, wakaaminiwa kwa viongozi wa section katika kanisa hili, wakaaminiwa kwa viongozi wa zone katika kanisa hili. Lakini sasa hivi walivyojiona wako mbele na wengine wote wako nyuma, tayari wamekuwa ni wavivu. Ni wavivu, hawakimbii tena kama mwanzo, hawana bidii ile ile ya mwanzo. Na sasa mmoja baada ya mwingine anawapita, mmoja baada ya mwingine anawapita, mmoja baada ya mwingine anawapita, na matokeo yake watu wanamili watajikuta ni wa mwisho kabisa. Ndio maana Roho Mtakatifu anatukumbusha leo kwamba tunatakiwa kudhihirisha bidii ile ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo. Tumekuwa wa kwanza, tumeanza vema mbio, tukimbie kwa nguvu mpaka mwisho. Tuishike kamba, tuhesabike miongoni mwa washindao katika jina la Yesu. Na hilo ndio la msingi la kukumbuka wakati wote. Tusiruhusu uvivu wote wa kuomba. Tusiruhusu uvivu wote wa kusoma neno la Mungu. Tusiruhusu uvivu wote wa kuhudhuria ibada. Tusiruhusu uvivu wote wa namna yote katika utendaji wa kazi ya Bwana. Namna hiyo tutampendeza Mungu upeo. Tutakuwa sawa sawa na mapenzi yake. Na wengine watakuwa na bidii, lakini wakishapata mambo mazuri, wana pesa sasa walizokuwa naziomba na biashara zao zinakwenda vizuri, wamenenepa, tayari haonekani ibada tena, mpaka wakonde tena. Sasa huyu Mungu gani tunayemjia tunapokuwa tumekonda tu? Hatumjii tunapokuwa tumenenepa. Na maandiko yanatuonya tusifanye hivyo, huko sio kuidhihirisha bidii yetu ile ile. Tusiwe kama mtu huyu anayetajwa katika maandiko ya 20
Kumbukumbu la Torati sura 32. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 32 15. Lakini Yeshuruni alinenepa. Alikuja siku matendo ya ajabu akiwa amekonda. Alafu baada ya maombezi mambo yake yakaanza kunyoka ikawaje. Lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Akapiga teke namna gani? Yeshuruni, mbona sikuoni katika ibada za matendo ya ajabu siku hizi? Akatoa ni pepo. Wakati alipokuwa anakuja kwenye maombezi mwanzo hakuwa pepo. Lakini sasa hivi mambo yake yananyoka, kakobe pepo. Lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya. Akamdharau mwamba wa wokovu wake. Huyu Yeshuruni hakuidhihirisha bidii ile ile. Bwana atupe kuidhihirisha bidii ile ile hata kama biashara zetu zinafanikiwa. Bwana atupe kudhihirisha bidii ile ile hata kama tuna mchumba tuliyokuwa tunamhitaji sana. Bwana atupe kudhihirisha bidii ile ile hata kama mume amerudi. Bwana atupe kudhihirisha bidii ile ile hata kama tumepona magonjwa yetu. Bwana atupe kudhihirisha bidii ile ile hata kama tumepata watoto baada ya kuwa tasa muda mrefu. Bwana atupe kudhihirisha bidii ile ile hata kama tumepata muujiza wa namna yoyote katika jina la Yesu. Namna hiyo tutakuwa tunampendeza Mungu upeo. Utafanya hivyo? Utafanya hivyo? Ukifanya hivyo utakuwa umefanya vyema. Lakini hatuna budi kukumbuka vile vile, kazi ya shetani ni kutukatisha tamaa. Kutukatisha tamaa. Ndio maana Yesu Kristo akatufundisha akasema, ombeni wala msifanye nini? Wala msikate tamaa. Ombeni wala msikate tamaa. Na kazi kubwa ya shetani anaifanya vile vile pamoja na kazi zake nyingine ni kutukatisha tamaa. Tusidhihirishe bidii ile ile tulionayo. Ataleta mambo kadha wa kadha ya kutukatisha tamaa. Sasa lazima tuiangalie maneno yote ambayo tunakutana nayo mitaani ya kutukatisha tamaa, kudhihirisha bidii ile ile tulionayo na kushindana nayo sana. Mapingamizi ya namna hii ya kutukatisha tamaa. Na wakati wengine wanaanza vizuri lakini wanakisha tamaa na kidogo tayari wameshabadilika. Hatuna budi kuwa na akili. Tutumie akili zetu vile vile. Tunakutana na watu ambao wanazungumza maneno ya ajabu ajabu kama majenti wa ibilisi. Na kwa nini tusitumie akili zetu? Yako mambo mengine tunatakiwa kutumia akili zetu tu. Kiingereza wanaita common sense. Na hali hiyo itatufanya tu kuweza kujua jambo hili la kipumbavu na hatupasi kwa namna yote kuliweka manani. Akili zinasema vile vile katika wokovu wetu. Maandiko nasema katika Tito, sio kwa sababu tumeokoka basi akili hazina sehemu. Bado tunafundishwa kutumia akili zetu kama ipasavyo. Tito sura ile ya kuna kitu kimoja hapa ambacho tunajifunza ambacho tunatakiwa kukizingatia sana. Wengine kutoka kuzingatia haya wameweza kwenda mbali mbali sana na mapenzi ya Mungu yaliyo dhahiri. Tuangalie mambo mawili hivi hapa katika Tito sura ile ya Tito sura ile ya pili
mstari ule wa Tito sura ile ya pili mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Lakini wewe nena mambo ya pasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wao wenye kiasi wastahivu, wenye nini? Wenye nini? Wenye busara. Kwa maana nyingine hapa tungeweza kuzungumzia kwamba ni wenye nini? Wenye akili, watu ambao watakuwa na akili, wataweza kupambanua lipi ni lipi, na kaweza kwa dhahiri kuweza kuonyesha kwamba wana akili pia. Maandiko sehemu nyingine inasema hivyo hivyo, simieni akili kama iwapasavyo, tutumie busara, tutumie ufahamu wote tulionao katika kuyaangalia mambo kwamba livyo alivyo au namna gani. Kuna Jumapili iliyokwisha kulikuwa na wanakwaya hapa, walitokea mlango huu hapa, walipatia mlango huu hapa, wakawa wanaonyesha jinsi ambavyo maswala yetu ya video yanavyokuwa yanaendelea kama tulivyoelezana Jumapili. Na mtu mmoja aliyekuwa ameketi kwenye kiti kule, napata taarifa zake, akapiga ukelele na kushika na kupigwa butwa. Kumbe watu wabaya sana hawa. Mtu mmoja akamuuliza, nini kwani? Watu wabaya kina nani? Akasema, unajua waliniambia eti huko anakotokea mchungaji ndiko anakofuga majini yake, ndiko anakofuga mapepo yake, hataki mtu yoyote akanyage kule, na anatokeaga mwenyewe peke yake kwenye huo mlango. Sasa mbona wanakwaya wanatokea mlango huo huo? Wale watu wabaya sana, kumbe waongo sana. Hapana, wale sio watu wabaya. Tatizo wewe mwenyewe huna akili, una busara. Hili ni swala tu la kutumia akili. Na ikiwa shetani anatuletea mambo ya kutikatisha tamaa, na wakati akili zetu zipo, tunaweza kutumia common sense, tunaweza kutumia namna tukaweza kuona upumbavu, toka, ondoka hapa. Namna hiyo utaweza kuona ndivyo tunavyoweza kuidhirisha bidii yetu ile ile. Lakini wako watu wengine ambao hawatumii hata busara ya kawaida, hata tu akili tu ya kawaida. Na tuna watu hawa ambao wanakuwa wanapiga kelele kila kukicha. Hey, Kakobe anatumia majini, Kakobe anatumia uchawi, ndio maana anavuta umati wa watu, ndio maana anafanyika miujiza mikubwa namna hii. Unajua mimi hawa nawaita manabii wa Baali. Ah, wote hawa nawaita manabii wa Baali. Wapumbavu kabisa hawa. Ni kwamba ikiwa ninyi mna Yesu kuliko Kakobe, na Kakobe anatumia majini, anatumia pepo, anatumia nguvu za giza, mnatakiwa kumthibitishia Kakobe kwamba mna kitu cha ziada kuliko yeye. Hivyo Elia akasema, manabii wa Baali 400, njoni hapa, njoni hapa. Akamwambia, ninyi mnatumia mambo yenu mnayafanya kwa Baali, hamna Mungu aliye hai, mnatumia mashetani, mnatumia hiki na kile, mnatumia nguvu za giza, manabii wa Baali. Sasa kaeni hapo na mimi nitakaa hapa. Akamwambia, ninyi 400 simameni hapa, na mimi mmoja nasimama hapa. Litieni jina la Bwana Mungu wenu, litieni jina la Baali, litieni jina la shetani, litieni jina la Baali, litieni, tumieni nguvu za giza zenu zote na majini na vinyamkera, na mimi nitalitia jina la Mungu aliye hai hapa. Halafu tuone nani aliye Mungu
nani ana Mungu zaidi? Elia akasimama akasema tuko hapa. Haya anzeni. Anzeni. Unajua walivyoanza kujikanyaga kanyaga? Wakaomba, wakaomba, hakuna jibu. Wakaomba, wakaomba, hakuna lolote. Wakajikanyaga kanyaga, hakuna chochote. Wakajikatakata hata kwa nyembe ili Mungu wao ajibu. Alafu huyu aliyekuwa na Mungu aliye hai Elia akawadhihaki, akawaenjoy. Na akasema aje, angalia maneno yale. Wafalme wa kwanza 18 mstari wa 26 mpaka mstari wa 29. Wakamtoa ile ng'ombe aliyepewa, wakamtengeza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, ee Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Elia akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Alafu hatimaye akasimama Elia. Elia akaomba, moto kashuka rip, akamwambia, hamna Mungu nyinyi 400, ninyi wote hamna Mungu. Na sasa nawapa changamoto hawa wanaosema kakobe natumia pepo, wao wamefanya nini? Wamefanya nini? Wamefanya nini? Wamefanya nini? Hawa ni manabii wa Baali. Maana kama kakobe anatumia pepo, ana majini yako huko ndani, ana uchao huko huko ndani, unafanya kitu kuliko Mungu wao. Mungu wao ni sanamu. Ni sanamu kabisa. Ni sanamu kabisa. Ni sanamu kabisa. Ni sanamu kabisa. Na wachungaji hawa, kule anatumia nguvu za giza, wana washirika watano miaka 30. Washirika watano miaka 30. Kule kuna maelfu ya watu, anatumia pepo, anatumia nguvu za giza. Manabii wa Baali hawa. Manabii wa Baali hawa. Maana kama kuna kitu cha ziada, kaeni chini mjifunze. Amen. Amen. Lakini kelele, anatumia majini, anatumia nguvu za giza. Namna hii tunawainua wachawi katika nchi hii, kwamba wana kitu cha ziada. Shetani ni mkubwa kuliko huyo Yesu tunayemhubiri. Huyo Yesu wa kwao, sana sana cha kuwawezesha ni kucheza mapambio na madansi basi. Hilo tu. Hilo tu. Ndio Yesu wao huyo. Mimi simtaki wa namna hiyo. Mtaki na mimi. Mtaki na mimi. Mtaki na mimi. Simtaki na mimi. Namhubiri Yesu mwenye nguvu. Namhubiri Yesu anayejibu. Namhubiri Yesu mwenye uwezo kuliko shetani. Namhubiri Yesu ambaye ninaweza kusimama kama Elia. Unajua wako watu wengine ambao wanasema, ehe, kakobe, ehe, miujiza, miujiza tu wakati wote, sisi hatuamini. Na watafuta watu wana mimi ambao hawaamini miujiza. Unajua siku moja nilikwenda mahali fulani kwenye chombo fulani cha habari, nikawaambia watangaze tangazo langu fulani la mkutano wa miujiza. Wakasema, sisi sera yetu hatuamini muujiza. Nikamwambia, wewe uamini muujiza? Wewe uamini muujiza? Nikasema, sasa nitaomba ufukuzwe kazi. Anei, kama uamini muujiza, nitaomba ufukuzwe kazi, ndio utakuwa muujiza wako wa kwanza kuona. Anaanza kubabaika. Tunatakiwa kuwa na watumishi wa Mungu namna hiyo leo. Tunatakiwa kuwa na watumishi wa Mungu leo ambao wataomba na moto ushuke kutoka mbinguni. Kinyume cha hapa, tunahubiri nini? Tunahubiri tu maneno maneno. Nyakati za kushawishi watu kisiasa, siasa zimekwisha. Watu wanataka kuamini kwa tendo namna hiyo. Kwa tendo namna hiyo. Na hii
watu wao wanasingizia kuna pepo si unajua kule wanakula vichwa vya mbwa ndio maana mambo yanakwenda vizuri kule si kuna nini hawa watu wamefilisika kiroho wamekwisha wako hoi tabani kumbe walitakiwa kunyenyekea na kushuka chini na kukubali na kusema kakobe ametuzidi ujanja imekuwaje akafanikiwa wakae chini tufanye seminar tufanye conference niwaambie moja jumlisha mbili tatu amen amen. Lakini kelele za kipumbavu za namna hii kelele za kipumbavu namna hii ndio zinazidi kuwafanya hata wengi wachomoke kwao zaidi. Lakini kumbe wangekaa wakajifunza wangekuwa na nafasi nzuri wao nao wakatumia mbinu zilizotumika makanisa yao yakakua yakaongezeka kuna gharama zake na wao wangejifunza hivyo kwa sababu ikiwa kuna karama zozote zilizokuja ni kwa ajili ya mwili wa Kristo kwa ajili ya kanisa lote. Lakini ukikaa tu majini pepo na wanakutana watu wengine katikati yenu ambao hawana akili hawana busara majini yamefugwa kule ndani na akitoka anatoka nalo moja anasimama nalo huku what's this kitu gani hivi ndio tatizo linalokuwepo ndilo hili sijui wanakutana na ngumbaro ambao hata kusoma hawajasoma sijafahamu tatizo liko wapi unawezaje kuamini upumbavu wa namna hii mshike mkono jirani kumwambie usiamini upumbavu wa namna hii. Unajua tatizo linalosumbua hawa jamaa zangu hawa wanaonizunguka ni gere, wivu basi. Sasa wivu wa nini? Hakuna mtu anayejenga ufalme wake mwenyewe. Wote tunajenga ufalme wa Kristo. Kwa hiyo ikiwa kuna mahali kuna kitu cha ziada wote tunajifunza tufanye kazi nzuri zaidi kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Na mtu yote akiwa na wivu kwa ajili ya kazi fulani ya Mungu ni mpumbavu kuliko. Kwa sababu hapa hatujengi kitu cha mtu, tunajenga ufalme wa nani? Linalojengwa ni kanisa la Kristo mwenyewe. Kukiwa maelfu mali fulani, kukiwa maelfu mali fulani ni furaha kwamba ufalme wa Mungu umeongezeka. Amen. Amen. Na kwa namna hiyo mimi bado ninao hawa. Bado ninao hawa. Ninawaambia siku moja watakaa kwenye conference mtakumbuka. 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 Watashika adabu tu lazima. Lazima, lazima. Lazima. Lazima kwa sababu mimi sifanyi kitu cha kubatisha hapa. Angalia manabii wa Baali 400 wote walimzunguka mmoja Elia. Unajua hata mimi nimezungukwa hivyo. Kila mtu kinyume kinyume lakini wamefanya nini mpaka leo? Wamefanya nini? Wamesimama madhabahuni, usiende, usiende, mbona mnakuja? Usiende, usiende, leo ni Big November na nyinyi mko hapa. Kwa nini? Kuna kitu cha ziada hapa. Kuna kitu cha ziada. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Na nenda mtu kwa mtu, mwambie achana na upumbavu, tumia busara, tumia akili. Hawa watu ni manabii wa Baali, wameshindwa kufanya jambo linalofanyika Mwenge, wakae chini wajifunze. Basi. Basi. Kinyume chake tutawabeba hawa wote. What? What? Tutawabeba mmoja baada mwingine. What? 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 Na kelele hizo kwenye mlango lile kuna majini wanakula hizo kelele kwangu mimi sinaona zinanifanya kunenepa. Na hazi ni babaishi kabisa kabisa kabisa. Kelele za kipumbavu namna hizo zinaweza kumbabaisha mtu hata asipate usingizi.
una Mungu aliye hai, una uwezo wa kipekee wa kulitia jina la Bwana likaleta matokeo mara moja. Unapuuza. Na wewe puuza. Idhirishe bidii ile ile. Amen. Unasikia maneno maneno? Vipi huko? Kuko hivi. Kuko hivi. Kuko hivi. Unajua watu hawa ni sawa sana wale watu wa ajabu wale ambao sungura anaangalia zile zabibu zilizoiva, anashindwa kuzipata, anasema bado mbichi hizi. Bado mbichi hazijaiva. Vipi? Mbichi zile. Sasa na hawa wengine hawa ni kama huyu mtu mwingine anamtaka msichana yule mmoja awe mchumba wake, awe mke wake, na anamwona kuna kaka mmoja mwingine naye anakuwa karibu karibu naye, anaanza kumwambia msichana yule, vipi, mbona unapapatika papatika na yule kaka, hana kitu, si chochote, unajua yule mtu hata kufua nguo hajui. Itakusaidia nini? Jieleze mambo yako mwenyewe. Yaeleze ya kwako. Lakini yule binti akija kufahamu kwamba kumbe ni msafi kuliko wewe, itakuwaje? Sasa zidi kuwa mbali na wewe. Huu ni upuzi, ni upumbavu. Wenzetu wazungu hawana vitu vya kijingajinga namna hii. Ukimwona mtu anafanikiwa namna ile, wanakaa chini kumuuliza, hizi mbinu unazotumia ni zipi? Ni zipi? Unafanyaje watu kutoka Gongo la Moto, kutoka Mbagala, kutoka Kongowe waje kusikiliza neno Mwenge? Unakaa chini unajifunza. Unakaa chini unajifunza. Uko pastor mmoja amekuja hapa, kaa chini. Ulizia, ni jinsi gani ya kufanya nitakusaidia. Lakini acha maneno. Maneno hayatakusaidia. Kinyume chake yatazidi kunyofoa watu kutoka kwako, watakuja hapa. Unataka nizidi kunyofoa wengine kutoka kwako? Ni wanyofoe. Aya, tusimame sasa. Idhirishe bidii ile ile. Ukisikia maneno mitaani, idhirishe bidii ile ile. Ukisikia watu wanakukatisha tamaa, fahamu ni kuzimu hataki ushike sana kile ulicho nacho. Paza sauti, mwambie Bwana akupe neema ya kudhirisha bidii ile ile. Ukiwa umepona magonjwa yako, idhirisha bidii ile ile. Ukiwa umefanikiwa kibiashara, idhirisha bidii ile ile. Ukikutana na maneno ya kukatisha tamaa, idhirisha bidii ile ile. Ukikutana na kila maneno ya kukuvunja moyo, idhirisha bidii ile ile. Ukikutana lolote, idhirisha bidii ile ile. Sema nitasonga mbele. Sema nitasonga mbele kwa gharama yote. Bwana atakupa neema ya kufanya hivyo. Atakupa uwezo kufanya hivyo. Katika jina la Yesu. Mungu mwema, tuko safarini. Tunahitaji kuidhirisha bidii ile ile bila kutetereka, bila kupungua katika nyendo zetu. Umetupa neema ya ziada kwamba tumeanza kukimbia mbio. Tumeanza kukimbia mbio kwa nguvu mpaka tuweze kushika kamba. Kama ulivyoshinda, sisi nasi sio miongoni mwa washindao. Shetani akipiga kelele, akiboteka kutuvunja moyo, kuwatumia waume zetu, kuwatumia wake zetu, kuwatumia jamaa zetu, kumtumia bosi kazini, kuwatumia watu wa mitaani, Bwana tupe kuyapuza na kusonga mbele. Hata mwisho tuweze kuishika taji ambayo umetuwekea katika jina la Yesu.
tupe kuviangalia visivyoonekana, ili kuanzia leo uweze kuweka charge mpya ndani mwetu, hata iwe baraka kubwa katika jina la Yesu. Amen. Wale wa Kristo wa majina wanashindwa hata na Waislamu wanaamini zaidi. Unajua majuzi hapa alikuja baba mmoja ana hali mbaya nzito, amebebwa kwenye godoro, wamfanya kumbeba. Na huyu baba alikuwa na ukimwi, ana hali nzito ya kutisha, hajala muda mrefu. Baada ya hospitali kushindikana, amekwenda kwa waganga wa kienyeji. Kule hali yake ikawa mbaya, akawa ana hata maji mwilini. Alipokuja tena hospitali, wakawa amemwekea chupa saba. Sasa wakati anamwekea chupa ya nane ya maji, namna hii hawezi hata kuzungumza, anakoroma kama Ayubu. Akiwa katika hali hiyo, akiwa na drip ya nane na mimi anawekewa, akapata sauti kidogo, sijui nani hata alimweleza, akawaambia ndugu zake wale, nipelekeni kwa mchungaji Kakobe nigombewe. Na wale ndugu zake wakasema, unataka kuombewa, sikupeleke kwa shehe. Akasema, mimi nataka niende kwa mchungaji. Wakamwambia, hiyo sio dini yako. Akasema, ye huko huko. Lakini wako watu wengine wameshikilia dini kama chapati. Na kusema hizi hatuziachii kabisa. Nikaombewe wapi? Unajua ukija hapa tunamtaja Mungu wetu wote aliyetumba. Ni Mungu aliyewaumba Waislamu, ni Mungu aliyewaumba Wahindu, ni Mungu aliyewaumba Wakristo, ni Mungu aliyewaumba wapagani, ndio tunamwijia hapa. Amen. Amen. Utakuwa kama mtu huyu? Na wakikwambia usiende huko, sio dini yako, mwambie ninamwendea Mungu. Amen. Sasa yule alikuwepo mke wake pale kwenye kitanda, akasema, sina uwezo wa kuamua jua hilo. Sasa wakaita ndugu wake wengine, wakafanya kikao, tumruhusu huyu mgonjwa kweli akaombewe kule kwa Kakobe. Wakafanya kikao. Kikao kile kikameguka vipande viwili. Kipande kimoja kikasema, hapana kabisa kabisa kukanyaga kanisa, hamna. Kile kipande kingine kikasema, sasa imani yake imekwenda kule, sasa tufanyeje? Kwa hiyo kile kipande kilichosema imani yake imekwenda kule, wakasema, sasa sisi tutakwenda naye, ninyi bakini hapa hospitali, tutarudi naye baada ya muda mfupi. Alivyosikia yule mgonjwa maneno hayo, yeye mwenyewe akachukua alivyochomoa drip, wakamleta, na madaktari wale wakashangaa, vitu gani vinafanyika hapa? Wakamleta mzega mzega na mimi. Ilikuwa ni siku ambayo sio ya ibada, nikamwambia yuko mtu anamlea ameingia hapa. Kaenda kumwangalia amelala na mai manzi tu hivi anamfuata. Ndugu kaka yake huyo mmoja Muislamu wenzake na mke wake yuko hapo na ndugu zake wengine wawili wamekaa kwa nje. Wanasema sasa yeye ameng'ang'ania, anasema tu mchungaji Kakobe, basi tumemleta mwombe. Kaenda pale, nasema kwa jina la Yesu Kristo, mauti iliyotanda kwa huyu iondoke, iondoshwe, itolewe kabisa, na Bwana weka uzima ndani yake huyu mara. Baada ya maombi hayo nikaondoka, nilikuwa na shughuli nyingi siku hiyo, nikatoka kule nikaendelea na mambo mengine huko. Na baada ya dakika chache
mgonjwa kule alikuwa bado amelala kwenye kile kijumba kile pale, alikuwa amelala ndani. Baada ya dakika chache baada ya maombi pale, akazungumza kwa sauti, akasema nataka kukaa. Alikuwa dada mmoja pale, na akamwambia unasemaje? Anasema nataka kukaa, nimepona. Na akaitwa mke wake. Mke wake yuko wapi? Huyo hapa. Ehe. Anasema nataka kukaa, amepona. Hebu mkalishe. Amei kukaa, akacheka na mimi akaangalia wote na mimi. Alivyocheka kuangalia wote, akasema kwa sauti kubwa, akasema nina njaa, nataka kula. Unajua lilotokea wakati ile mtu anasema nina njaa, nataka kula, sasa anataka kuinuka aondoke na mimi. Unajua matokeo yake yalikuwaje? Matokeo yake yalikuwaje? Ikawa yule kaka yake anaitwa Muhamedi, na huyu mke wake yule Muhamedi akasema akamkimbilia mara moja, na mimi akamwambia mke wake, akasema tuliwaambia wale wengine. Anasema wale wabishi sana, wale wabishi sana, unajua wale watu wabaya sana. Nikwambia nikamwambia pana, wale sio wabaya, wale wazuri tu. Ila sasa hivi baada ya huyu mgonjwa kuwa hivi, nendeni mkawaambia habari za mambo mlioyaona hapa. Amen. Amen. Yule baba akaletea chakula kidogo pale, anaondoka, utafikiri sio yule aliyekuja. Utafikiri ni mwingine kabisa kabisa. Oh, inawezekana kwako leo. Inawezekana kwako leo. Inawezekana kwako leo. Inawezekana kwako leo. Siku kama tatu zilizopita alikuja mgonjwa na mimi vile vile wa ukimwi. Na wamekata tamaa kule hospitali, wameambia arudi nyumbani afe. Na baada ya hapo akawa ameletwa na mume wake kwa mzegazega na mimi. Amekuja hawezi kutembea. Hawezi kutembea. Amebebwa namna hiyo, wakamweka hapo. Alipokuwa amembeba namna hiyo, nikaitwa. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Namna hiyo hiyo, mbaya sana. Kufika pale, yuko ndani amefumba macho kama Ayubu. Na nikamwambia mama, uzima utakukalia sasa hivi. Alikuwepo mume wake hapo. Alikuwepo mume wake hapo. Ni mwanajeshi. Amekimbia haraka haraka kutoka kule kwenye kazi baada ya kuona yule mama anapiga tu kelele, mchungaji Kakobe, nipeleke nikaombewe, nikapeleke nikaombewe. Akajisahau, amekuja na magwanda yake hapa na manyota yamezagaa kila mahali. Utafikiri amekuja kicheshi. Nikamwambia baba, huyu mke wako sasa hivi atainuka na kuchangamka. Ananiangalia na kodoa macho na mimi. Anaona ni kama kitu hakiwezekani. Nikaona nisipoteze muda na yule mtu. Nikaanza kuomba. Baada ya maombi namna hii, yule mama akainuka, akaruka, akamkumbatia mume wake namna hii. Ametoka pale kwenye uwanja ule pale, akawa anaruka, anaruka kama mwenda wazimu. Anaruka kila mahali, nimepona, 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 nimepona. Nikamwambia mume wake, nikamwambia wewe kweli mlimleta mzegazega? Hasa ndivyo tulivyomuingiza hapo. Unajua hata mimi sielewi tu. Leo kama umekuja kwa mzegazega, unaondoka ukikimbia, unaondoka ukikimbia, unaondoka ukikimbia, unaondoka ukikimbia, unaondoka ukikimbia. Unangoja nini sasa? Kama umekuja uweze kutembea, ruka pale kwenye kiti chako, anza kutembea mara moja, anza kutembea mara moja, anza kutembea mara moja, anza kutembea mara moja.
Anza kutembea mara moja. Anza kutembea mara moja. Umekunja uwezi kutembea, umelala, ruka. Anza kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Anza kutembea. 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 John, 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 John. Anza kutembea. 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 Oh! Oh!